Rafiki yangu mpendwa, hujambo, happy Sabbath, may the Lord bless you. Welcome to this wonderful Sabbath. And I know the Lord has blessed you, and I know the Lord has taken care of you, and I know the Lord is taking us to the next level in this life. At this particular time, nataka nikukaribishe katika mafundisho yetu ya siku 10 za maombi, na ninaamini kwamba unazidi kubarikiwa mpendwa na mafundisho haya ambayo yanazungumzia kwamba kurejea katika madhabahu, back to the altar. Ina maana kwamba tumetanga mbali, tumetoka katika madhabahu yake Mwenyezi Mungu, na pia tunazidi kubarikiwa katika siku hizi 10 za maombi. Jiunge pamoja nami katika siku hii ya 4 tunapozungumzia mada kubwa inayosema kurejea madhabahuni, na zaidi ya yote jenga upya na atakuja tena. Jenga upya na atakuja tena. Jenga upya, Bwana atarejea. Kitu gani kitamrudisha Mungu? Basi wimbo wetu ni namba 16. Wimbo namba 16. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako inaopata nguvu. Kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, unilinde kila saa. Unifute na mavazi ya usikivu wako, nguo zangu ni machafu, nazitamani zako. Kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, unilinde kila saa. Wewe ukiniongoza, nitakwenda salama. Nenda nami siku zote, unuru na uzima. Kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, unilinde kila saa. Na ikiwa umbeleni sehemu yangu ngumu, au ikiwa furaha, unilinde kila saa. Kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, unilinde kila saa. Blessed Lord, how much I need thee. Let's pray. Our Father and our Lord, we come before your praises at this particular hour, Lord. We are a chief of sinners. When we look down deep into our hearts, Lord, we are unworthy before your presence, Father in heaven. But because of your love, because of the mercy that you have upon us, you gave your Son, Jesus Christ, for the sake of us, Lord. We come before you this morning, Lord, we pray that may you speak unto our hearts, Lord. May you renew us, Lord, and may you call our names in the everlasting book, Lord. How we pray as we study your word, may you lead us, guide us in everything we do, for we ask in Jesus' name. Amen. Mpendwa, ni vitu gani ambavyo vimepomoka katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho kimepomoka katika maisha yako kinachohitajika kujengwa tena? Kuna wale ambao nyumba zao zimepomoka, wanahitaji kujenga tena. Kuna wale ambao nguo zao zimeharibika, zinahitajika kujengwa tena, kutengenezwa upya tena. Kuna wale ambao wamekufa kiroho, wanahitaji kujenga tena. Kuna wale ambao wamekata tamaa katika shughuli mbalimbali, wanahitaji kujenga tena. Kwa sababu gani? Anakuja tena.
Ni kitu gani kitamfanya Kristo arejee? Wakati ambapo mimi na wewe tutajenga tena upya, ndipo Kristo arejee. Kama hatujengi tena, ina maana kwamba tutazidi kuangamia na tutazidi kupotea, iwapo kama hatutajenga upya madhabahu ya maombi katika maisha ya kila mmoja wetu. Iwapo hatutarejea upya tena katika madhabahu, tuweze kuweka Kristo ndani ya mioyo yetu, tuweze kuwa watu wa maombi, tuweze kuwa tunamtetea Kristo, ni vigumu sana Kristo kurejea. Iwapo kama mimi na wewe mpendwa, hatujasimama thabiti, hatujajenga uhusiano wetu upya na Yesu Kristo katika mwaka huu. Mwaka jana ndio uliweza kutembea, uliweza kufanya shughuli zako bila uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini mwaka huu mpendwa, mwaka huu ni mgumu sana. Hatujaenda mahali, ni mwezi wa kwanza. Ni vigumu sana tufanikishe malengo yetu, ni vigumu sana tufanikishe ajenda zetu, iwapo hatutajenga upya tena safari ya imani katika maisha yetu ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana fungo letu kuu ni Wafalme wa kwanza, 1 Kings chapter 18 verse 30. Anasema, watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyofunjika. Wapendwa, madhabahu ya Bwana imefunjika katika maisha ya kila mmoja wetu. Kuna wale ambao uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu wetu umefunjika. Kuna wale ambao ndani ya familia zetu madhabahu ya Mwenyezi Mungu yamefunjika. Katika kazi zetu madhabahu ya Mwenyezi Mungu yamefunjika. Katika shughuli zetu madhabahu ya Mwenyezi Mungu yamefunjika. Yanahitaji mwanaume, yanahitaji kijana, yanahitaji mzee, yanahitaji mama uweze kusimama imara na uite watu wa Mungu, tukajenge upya madhabahu ambayo yamefunjika katika maisha yetu. Angalia pale ambapo madhabahu yalifunjika. Na unaposoma katika kitabu hiki cha Wafalme wa kwanza, unaposoma Wafalme wa kwanza hiyo 18 kutoka juu, unagundua kwamba kuna ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa 3 kusema, enda ukajionyeshe kwa Ahab, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Ina maana kwamba Ahab alitesa manabii wa Mungu. Ahab alifunja madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Ahab alifanya vitu ambavyo vilifanya madhabahu ya Mwenyezi Mungu, jina la Mungu likadharauliwa. Aliua manabii wa Mwenyezi Mungu, hadi Injili akaikana na hadi akamkana Mungu. Wakaanza kuabudu Baal, miungu wa Baal. Na katika hali hiyo Mungu akawa anatafuta mtu ambaye atajenga upya tena madhabahu yaliyopomolewa na huyu Ahab pamoja na Jezebel. Mungu akampata Eliya, akamsimamisha Eliya. Eliya akawa, manabii wengine wamewawa. Eliya akawa na ujasiri, akamwambia Obadia, nenda kamwambie mfalme, nipo hapa, kama ni kuniua haja akaniue, na mimi nitajionyesha machoni pake na nijenge upya madhabahu ambao yaliweza kufunjwa na yeye. Na zaidi ya yote, unaposoma katika mstari wake wa 9, akamwambia, nimekosa nini hata uniite mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahab aniue? Elijah anamuuliza Obadia, nimekosa nini ili unitaje katika mikononi mwa Ahab aweze kuniua? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao Bwana wangu hakutuma watu wakutafute. Na waliposema hayupo, hawakumpisha ule ufalme na taifa, ya kwamba hawakukuona. Nawe sasa wasema, nenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, si atawawa. Zaidi ya yote, katika mstari wake basi hapo akapeleka watu, basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima Karmeli, na wale manabii wa Baal 450 na wale manabii wa Asherah 400 na walao chakula mezani mwa Jezebel. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja nao. Sasa Eliya amegundua kwamba madhabahu ya Mwenyezi Mungu yamepomolewa na amesimama thabiti. Haijalishi kwamba ni wangapi wamebaki, haijalishi kwamba ni wangapi
wangapi wamewawa. Elia akaamua kusimama imara na kurekebisha na kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Mpendwa, haijalishi mpendwa unapitia nini, haijalishi kwamba ni watu wangapi ambao wameikana imani, haijalishi matatizo unayoyapitia, kitu cha muhimu ni kwamba yale madhabahu ambao unaona yamepomoka, hebu yajenge upya, ndipo Kristo arejee. Uhusiano ambao umepomoka, ujenge upya, ndipo Kristo arejee. Kazi yako ambao imeharibika, jenga madhabahu upya, jenga uhusiano wako upya na Mwenyezi Mungu, na hakika kurudi kwa Yesu Kristo kutakuwa karibu zaidi kuliko vile ambavyo tunaamini. Na zaidi ya yote, kuna vitu vingi ambavyo vimefunja madhabahu ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Kuna wale ambao Mungu amesaidia, amekutoa katika sehemu mbali, Mungu amekuinua, Mungu amekufikisha, Mungu amekupitisha katika majangwa mbalimbali katika maisha haya, lakini mpendwa, umefika umefunja madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Mpendwa, umefika umeikana imani. Mpendwa, umefika umeanza kuviabudu vile ambavyo Mungu amevileta katika maisha yako. Kuna wale ambao Mungu ametubariki, ametuwezesha na uwezo fulani, kisha baadaye tumegeuka, tumeanza kuabudu miungu mingine. Mpendwa rafiki yangu, je, umesahau mbali Mungu amekutoa? Je, mpendwa rafiki yangu, umesahau yale Mungu amekutendea? Umesahau vile ambavyo Mungu ameng'ang'ana pamoja nawe, amekuinua, amepita nawe katika milima, katika maponde na hata katika bahari, ameingia pamoja nawe mpaka umekuwa mshindi. Tafakari jambo hili. Kwa nini ugeukie miungu? Geukia Bwana Mungu ambaye ni muweza yote, ambaye ndiye aliyesimama imara kwa ajili ya utukufu wake. Zaidi ya yote mpendwa rafiki yangu, ombi langu ni kwamba hebu Mungu akuguze uweze kusimama imara vile ambavyo Elia alisimama imara. Mstari wake wa 30, mstari wake wa 28 akawaambia, wakapiga kelele, wakajikatakata na visu vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawajurusika. Ikawa wakati wa adhuhuri alipopita, walitabiria hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Kisha Elia akawaambia watu wake, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akatengeneza madhabahu ya Bwana yaliyofunjika. Eli akatoa mawe, na zaidi ya yote Eli naye akaijenga madhabahu kwa mawe, na kisha akazipanga zile kuni, akakata yule ng'ombe, akamweka katika madhabahu. Kisha baadaye akasema, fanya mara, akawaambia mwaga maji, wakamwaga yale maji, yakaisunguka madhabahu, akaujaza mfereji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elia nabii akakaribia, akasema, haleluya mpendwa. Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza moyo wa kurudie. Haleluya mpendwa. Je, mpendwa, unaweza simama katika ulimwengu ambao umeharibika, ukatengeneze madhabahu ambayo Bwana atajionyesha kupitia kwako? Je, mpendwa, katika kazi Mungu amekubariki nayo, unaweza simama ukamtetee Bwana? Je, mpendwa, katika familia Mungu amekubariki nayo, unaweza simama ukamtetee Bwana katika familia hiyo? Ndiyo madhabahu yamefunjika, ndiyo uasherati umeingia, ndiyo ushirikina umeingia, ndiyo changamoto zimeingia, upendo umepoa, mawimbi yameingia. Mpendwa rafiki yangu, unaweza simama uweze ukaite, Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa
wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Je, mpendwa, unaweza jenga upya madhabahu yaliyopomolewa? Watu wamekanyagia jina la Mungu, wamelidharau. Watu wamemdharau Mwenyezi Mungu. Je, katika miongoni mwao kutakuwa na mmoja asubuhi ya leo atakayesimama vile ambavyo Joshua alisimama kidete akasema ya kwamba mimi pamoja na familia yangu nitamtumikia Bwana? Chaweni leo hivi. Je, mpendwa, unaweza kuwa na msimamo thabiti wa kujenga upya yale ambayo yamepomolewa? Imani ambayo imepomolewa unaweza ijenga katika familia. Watoto ambao wameasi unaweza warekebisha utakapoamua kujenga madhabahu, kujenga uhusiano mpya, kujenga relationship na Mwenyezi Mungu. And above all, if you invite God in your life, I know the Lord will make it for you. Asubuhi ya leo nakuombea mpendwa, Mungu aweze kusaidia akatengeneze madhabahu katika maisha yako, akutumie ili wengi wamuone Kristo kupitia kwako. Na zaidi ya yote, ombi langu ni kwamba yule Mungu aliyejibu maombi ya Elia na hajibu maombi yako. Naamini una maombi katika maishani mwako, kuna yale ambayo yanakusumbua, lakini kubali Kristo akainuliwe kupitia kwa maisha yako. Hebu Mungu aweze kukubariki, na hebu Mungu akutunze na hakulinde katika ufalme huu na ufalme ujayo. Tumuone atakaporejea mawinguni. Mungu wetu atubariki. Na tuombe. Baba yetu, Mungu wetu naye tupenda, asubuhi njema tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Kuna madhabahu mengi ambayo yamepomolewa katika nyumba zetu, katika maisha yetu, katika shughuli zetu, na katika sehemu mbalimbali za maisha ya kila mmoja wetu. Baba, asubuhi ya leo tumekuja kwako Mungu, tunakuomba vile ambavyo Elia alikulilia akalitangaza jina lako kule katika wakati ambapo Ahab alipomoa madhabahu yako. Baba, ulimtumia Elia akasimama imara na akasema na ijulikane kwamba wewe ndiwe Mungu wa milele. Nasi Bwana, kupitia kwetu katika maisha yetu tunaomba na ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu ambaye umetuita, wewe ndiye Mungu ambaye unatutambua, wewe ndiye Mungu ambaye unatutumia kila mmoja wetu, na wewe ndiye Mungu muweza yote. Asubuhi ya leo wapendwa hawa Bwana naweka mikononi mwako. Kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Bwana, kubali kuwazungumzia, kubali kuwalinda, kubali kuwatunza, na zaidi ya yote wakirimie mahitaji yao. Kuna wale ambao wamepoteza wapendo wao, ikiwemo familia yao Sami. Bwana, tunawaombea katika asubuhi ya leo, uwafariji, uwalinde, uwatunze, na zaidi ya yote Bwana uweze kuwakubali katika uzima wa milele. Baba yetu, kuna wale ambao ni wagonjwa, akiwemo Evelyn, akiwemo Sophie na wengine wengi Bwana ambao wanahitaji maombi asubuhi ya leo. Tunaweka mikononi mwako Baba, uweze kuwasaidia, uwalinde, uwatunze, na zaidi ya yote Bwana utukufu wako uonekane katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunapokutafuta katika maisha, katika siku 10 za maombi, kubali kukutana Mungu wetu, kubali kukutana pamoja nasi, na kubali madhabahu ambayo yamepomoka katika maisha yetu yakajengwe upya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Neema yako itutoshe, utulinde siku mzima. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa, Mungu akubariki, na zaidi ya yote kuwa na siku njema yenye baraka na sabato yenye raha, na uweze kukubali raha ya sabato iwe katika maisha yako. Mungu na hakubariki na kulinde.